yangu sifikie hatua yangu ya kuanza kunisaliti kwa sababu ya maisha. Naamini Mwana huko hapa sasa hizi. Nimerudishwa. Rudishwa umefanya nini? Ela mtiani. Pesa mtiani ndo anakurudisha nyumbani? Eh? Pesa mtiani ndo anakurudisha nyumbani? Basi pesa mtiani. Wewe usimwambie babako unadaiwa shilingi ngapi shuleni? 29 tu. Na tisa kweli jamani, ndo vitu gani tunafanyana hivi? 29 mimi sorry. Mimi wangu kama unavyoniona nimefikiria sina majibu hata moja. Yana fadhali hata ulipokuja hapo unaweza kulisoma. Sasa 29 hiyo walimu nao wanashindwa hata kufafanua eh. Mchango fulani unaanza labda shilingi 5000, mwingine 7000, jumla yake 29. Angalau mtu unaweza kusema nianze na 5000 mtoto aendelee na masomo kupunguza kidogo. Sasa 29 si tunajuaje 29? Ah, walimu nao wanasumbua bwana. 29 ya mtihani pekee yake. Watokee utaratibu kwamba bwana kutokana na hali zenu. Kweli sisi ni maskini hatuna kitu mwanangu. Hatuwezi kulipa hiyo pesa kwa sasa hivi kwa sababu yani wanapotaka wao. Sio watokee utaratibu kwamba tunalipaje, kwamba tupi hata kidogo kidogo tuendelee kusoma. Sasa tunafundisha nyuma sisi tukufundishe sisi. Sisi tumekuwa walimu. Hapa mume wangu ninaloliona la msingi. Mchukue mwanao nenda naye shuleni. Sasa mimi ndio naenda kufanya mtihani. Wewe unataka kufanya mtihani? Mimi naenda kufanya mtihani. Sasa utafanyaje kwa sababu masomo wenzio wanayampita na ni mitihani. Bora ingekuwa masomo ya kawaida unasema mtu akishinda leo sio mbaya. Mitihani na ndio ya muhimu hiyo. Sema kuna wanatuonea sana yani. Wanatuonea kwa sababu hii husu utaratibu mzuri. Ongea nao kwamba labda hii pesa nitaleta siku fulani au hivyo yani wakupe muda. Sasa mtoto angalia, sasa hivi wenzio wanafanya mitihani, yeye yupo. Na mitihani ndio kitu cha muhimu, bora ingekuwa darasani masomo ya kawaida. Usiongwane bwana. Ukitafuta utaratibu mwingine ukaweza kufanya. Sio mtoto anamrudisha nyumbani. Wenzangu washaanza mtihani. Kwa hivi ninavyozungumza watu wako darasani wanafanya mtihani. Sasa unaona sasa sasa mambo gani bwana? Eh bwana. Wewe. Ndio bwana nasema nenda naye mpaka shuleni uongee na walimu mume wangu. Vipi? Watu wapie basi kitu jamani, hapana. Sio utaratibu. Wangetueleza tu kwamba mtoto bi. Ndema ni mwona mjia nae mwenye uwe hapa mjiku wako. Kwa labda apati kukueleza mwenyewe. Sawa. Nime wasikia au nime kusikia mjia mamu. Kwa ni kiasi gani cha hela na daiwa? Jumla madeni yote shilingi 29. Eh? 30. Basi, mimi na kuhakikishia mjomba. Mtatoa hizo hela. Mtatoa 30. Asante mjomba. Ila deni. Uye mwenziwa alipe. Sio hivi hivi tu alipe. Ndiyo. Mimi nitamsikia.
nasisitiza mjomba, yani nitahakikisha ndani ya hili wiki anajidunduliza angalau aweze kulipa hilo deni. Sawa sawa. Halafu nyingine, hebu mwambie huyo mjomba akupe nafasi na wewe uhangaike. Uuze japo vitumbua, mandazi, sambusa. Yeye anahangaika huko na anahangaika kule. Mnasaidiana, huyu atasoma mji tena kuomba omba kwangu. Leo mimi niko hai, nimekuja kuniomba na wasaidia. Nikifa au kama sina. Mjomba, muhangaike. Dunia kuhangaika. Nitamsisitiza hayo yote mjomba. Umsisitiza hayo yote. Ndio. Basi, kuna lingine? Hamna, ndio hilo tu. Usome sasa. Usome na kundofu wangu ndani, asante kwa usome. Asante na kutakia masomo mema, eh? Basi asante sana. Asante sana mjomba. Sio hilo hilo tu. Ndio hilo tu yani. Basi alina shaka. Asante. Nimekuja paka mjomba amekuamini hapo kwa pesa. Mume wangu. Yaani nimekaa nikafikiria kwamba na kuelekea sasa tunakwama. Nimeenda kwa mjomba pale. Nimemwambia hali halisi na amenipa hiyo kiasi cha pesa na mtoto kashaenda shule. Ila amesema kwamba ujitahidi sana ndani ya wiki hii tu tumeshaanisha pesa. Yaani sio nikwambiaje mtaona. Kitu tunachofanya ni kitu cha kishujaa sana. Japo ni kweli tuna changamoto ya kurejesha pesa ya watu. Na hali yangu kama unaviona saizi hapa kuna kucha kucha kuna kucha. Bado nitajitahidi. Tutahakikisha mama anapata hiyo pesa na kurejesha ila. Nakushukuru sana mkaongo. Ni wanawake wachache sana wenye akili na mimi. Sana. Kweli mimi mume wangu nakupenda sana. Najua hali yako sengine unakoma kwa mapesa kwa hiyo. Siwezi kukaa tu nikakuachia wewe peke yako. Na kuahidi kwa pamoja. Mimi najitahidi kama hivyo. Mke wangu nakupenda mimi. Nakupenda sana. Naomba nikuahidi kwamba siwezi kuja kukusaliti. Siwezi kuja kukuacha peke yako. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuvumilia maisha tunayoishi sisi. Tunalala kwenye nyumba kama hii, wanaita mbao za mbu. Lakini bado uko na mimi. Jinsi ambavyo tunalala unafahamu. Tunakulaje unajua. Wafanye tunashinda hakuna lalo bila kula. Wewe unavumilia. Wewe unakuahidi. Wewe unahangaika na kutafuta. Mungu akitujalia. Naamini tutaishi maisha kama wenzetu. Naomba usiniache peke yangu. Mimi sitaweza kukutenga. Napenda mimi. Mwanangu, mimi nashukuru kusikia maneno mazuri kama hayo. Itakuwa vizuri kama kweli unaniahidi kutoka moyoni. Kwa sababu nyinyi wanaume mmekuwa ni waongo sana. Mmekuwa kama vinyonga mnageuka. Mimi leo hii ninakuvumilia katika shida na raha. Lakini siku utakapopata pesa tu ukanikimbia, ukanterekeza. Kama kweli unaniahidi kutoka moyoni na hivyo ndivyo inapokuwa, mimi nashukuru sana. Kwa kweli ninafarijika. Na mimi nakuahidi mume wangu, ninakupenda sana, wewe ndio maisha yangu. Siwezi kukuacha kwa sababu hizi shida unazopitia. Niko bega kwa bega na wewe na ninaomba Mungu usiku na mchana ufanikiwe mume wangu. Amen. Mungu akunyoshie njia zako ziwe salama. Amen. Utapata. Amen. Unachosema ni sahihi. Ni kweli hapo watu wanafanya hivyo vitu. Lakini sio mimi. Mimi nakupenda sana. Mzee hata nikiwa na njia nikiwa nakuangalia hivi. Nisikia nimeshiba. Mungu. Kweli. Au wewe ndio faraja yangu. Dadaga, sasa umenikumbusha. Pika gari na dagaa. Sí.
Oya, bro, vipi? Oya. Mambo vipi? Karibu kiongozi. Mambo yanaenda? Karibu kazini bwana. Mungu anasaidia, amefika kwa lazima tujitume watu wa kiume. Mjini tuweze kuishi kwa amani bwana. Haipo tunajua bwana. Bwana, sio kila mtu kusalimiana naye lazima ujue. Nishtua mwenzio. Nikuwa na kutafuti tu kwa sile kitu mnishtukisha mwenyewe. Ningekuwa kujishtukisha mbona ningeshajishtukisha mapema. Ni ndo mbona kama mpya hivi. Sio ndo umesound ili nakaga na maji tu ndani. Nimeitoa. Sasa hivi na maji hamna, maji ya kununua. Ela sina hata 100. Nimetoa haya haya. Sijui tutakunywa maji gani. Mbona leo mapema? Nimeanza kufanyia kazi ushauri wako ulionipa. Kwa nazunguka, leo nimezunguka. Yaani nimezunguka mke wangu. Nilikuwa ni gari, yani natumia mafuta mengi kwa shabumu hapo. Yaani sasa mwanadamu nilikaza mafuta. Ndio mihangaiko mume wangu, sasa tafanyaje? Nikutana na jamaa wangu mmoja kamweza shida yangu kwa kubadilisha kazi kama nilivyoniambia. Kwa ameniambia kutafuta kibarua shughuli yote ambayo ataweza kuipata ambayo mimi naweza kuifanya. Kwa ameniambia atanishughulikia hiyo swala. Unamfahamu vizuri? Yaani jamaa wangu na mara nyingi huwa ananisupport support. Sasa kwa kufanya hapo na 2000-3000. Kwa hiyo pia anakusikia kama mtu support. Ila tu kwa sababu tu hujawahi kukutana naye. Una uhakika utapata kweli? Kwa mfunishi kwa imani. Na mimi na imani kwamba tutafanikisha tu hiyo swala kwa sababu nimeanza kwa ushirikia leo. Tutafanikisha na mimi nibadilishe kazi ya kufanya. Nadi kama una uhakika anakusaidia. Manake alionyesha kama unavyoiona hivi. Hali mbaya. Na mimi nitaenda sokoni kuhakikisha maisha yetu. Mwishete mbito mekia ndara bro. Mi nita ndani. Ndani ndo kwanza nina dagasi wa tatu. Sina hata 10. Hivyo mkwa naosha osha vyombo nikae ni kusubiri. Chochote utakachokileta hae. Mwisho tutatia kinywani. Mwini pita po. Pita po na pita po. Mwini nikusa. Yama unashusha matenga nyanya. Ndipo nashusha matenga nyanya. Nyanya nyanya zika zinadunoka dundoka hizi. Zio pasuka. Nika naokota pepa. Kwa nina cheese. Unaisi kwa mbio wanao hapo jamaa vipe kini zake. Nijua tu zitansaidia. Ingine ni masala kama hii hapa. Mbwene. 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 Sienda milioni ilikuwa nimeanza kushughulikia swala la ushauri. Sio fine shot. Sasa basi wewe ndo kaandae kitu chochote ya mimi ndio kusaidia kushauri. Sawa, na ulipojichokea hivyo kaosha vyombo. Kuja mimi hapa namalizia tu mara moja. Niende nikaandae chakula haraka haraka hata ichelewe dagaa. Ya kitu mara moja. Sawa. Tufanikiwa kweli. Anasemaje kwamba mwenye nia sikuweke panani. Mume wangu kama umedhamiria kweli na ushaanza kufanyia kazi ushauri wangu. Sina mda sana. Usikate tamaa. Leo wendi kazini. Hata sijielewi mwenzio. Hivi.
mke wangu wewe mjamzito. Kwa nini mimi nikiwa mjamzito? Unasema mtu akiwa mjamzito mke wake analala. Hivi kwanza leo tunakula nini? Maana kinaona unalala tu unajigeuza inaisha hivyo unajua. Eh, hello. Kaka. Eta vipi kiongozi? Ndugu yangu mimi nipo tu niko nyumbani tu bana hapa yani CN2 moja hata sizielewi yani. Ndio. Ni mwone mtu anaitwa Omari. Aha. Kwani nikisasa ni muda huu ndo niende. Sasa hivi. Basawa. Basa hebu nipenda sijakata. Sawa, Nani? Yes, yale mambo ya nani? Kama mambo ya kazi kibarua yale. Mambo ya kazi. Nipe nipe hizo nani? Nenda mume wangu nenda wai, kimbia. Hebu ni nazo. Va nenda. Ah, hizi za kwako. Hizi za kwako mimi nazo. Sasa wai, sasa unachelewa mume wangu. Usichelewe njiani tena huko. Sasa hamna shida. Kimbia nifanye haraka. Kaka ni kwa jamaa kanipa kalipa 5000. Umemaliza eh? Umemaliza hapa ni mshosha kidogo. Bana subiria hapa. Sasa urudishe sinzi yani. Hapa bei za kuosha magari shilingi 5000. Gari ndogo kama ile 5000, lakini kubwa kama zile paka 10000, 15000 unapiga. Paka 20000 unagoma. Basi kata yako ni shia kwanza. Sasa gari kaosha nani? Gari umosha. Wewe basi weka ile mbili na mfukoni na kusoe. Yote. Lakini na mimi sinapata buku hapa. Ah wewe kausha bwana, acha hizo. Ah oya tena naye bwana shika. Weka mfukoni. Sasa mimi simsaidia kukausha pale. Na kausha hivyo hivyo, umekausha pale kausha hivyo hivyo. Gari yako inakusaidia kuosha ni saidi na chepo. Poa bwana. Bwana fresh basi. Haina nuno. Poa poa. Mungu akubariki. Tupige kazi. Serikali ya Makufuri hapa. Hapa kazi. Njosha magari karibu mwanangu. Mshanga kusema. Sio kusema ni kwa siku nahangaika nazo tu siku zingine kaenda huko jirani. Siwezi kata za. Naomba msaidie unga kidogo. Eh? Wewe vipi? Yaani wewe ndio tutoshe sisi tutasema labda mpaka na msiba. Eh? Yaani nilikuwa nimeshaanza kusonga ugali. Sasa uji umekuwa unga kidogo umefeli. Naomba kidogo kwenye bakuli kidogo tu. Sala, nisaidie unga kidogo kwenye bakuli. Si una mume wewe? Si una mume muuza magazeti. Yaani ulivyokurupuka huko unakuja huko unajua unaongea kitu cha maana, unakuja kuomba unga. Unga unakushinda unga robo shilingi 300. Mwenzangu umezidi. Alafu sasa nakushangaa mdada wewe. Mdada mzuri. Mzuri? Ila sasa unapenda maisha ya shida. Ulisharaka kuolewa, uolewe wewe, uolewe una nini wewe uolewe? Alafu sisi wengine unavotuona hapa tumependeza, tutaki waume. Tunakula raha kwanza, mama. Starehe kwanza, mambo mengine baadaye. Unajijua kama wewe ni mzuri? Unajizesha na hiyo midela yako unayovaa. Hivi wewe mwanaume anakupa kitu gani? Hebu jiunge na sisi, uwe na maisha mazuri. Yaani starehe zote utazipata. Mtoto mdogo hata starehe uzijui. Utakuja kula starehe huko bwani, uzeeni. Pole. Eti sasa unaomba unalazimisha. Maana unaona kama unataka kulia vile. Nenda hapo mlangoni. Kuna kikopo hivi cha nashoweka unga na mchele. Kachote kidogo kwenye kikombe. Si hapa mlangoni kwako hapa. Hapa mlangoni. Kachote kidogo kwenye kikombe. Na iwe mwanzo na mwisho tumewaacho. Hey. Anashinda hata ndala jamani. Mimi nimemkoma kwa sababu nimebea pepo. Utaota migaga. Pole wewe. Mwanamke nimemchoka kila siku kuomba na yeye aishi na kuomba shoga yangu. Mjini hapa. Thank you.
za size? Afadhali tena nilipokutana na baba mtu mzima wewe ovyo. Sikia nikwambie. Mwambie mkeo tena akome kuja kwangu kuniazima hizi ebwebo zangu. Siku zingine mimi mwenyewe nikitaka safari na kuangalia mlangoni kwangu hakuna ngala. Tena siku zingine hata niombe anachukua bila hata taarifa. Upo. Sasa hii taarifa nakwambia mpe mkeo imfikie, sipendi aniazime vitu vyangu, atafute vya kwake. Unajua nini? Kila mtu mjini na maisha yake. Unapoamka asubuhi unajua wewe umeamka vipi. Naamka asubuhi na shilingi 3000 nifanye bajeti ya kula na familia yangu na nunua mboga mkeo kila siku odi kwenye vijumba vya watu kuomba mboga inahusu. Nimemleta mimi mjini iwe mwanzo na mwisho, tafuta kazi umsaidie mkeo, tumechoka. Sasa istoshe basi shoga yangu. Huyo mkeo mwenyewe apate shughuli ya msiba dela kwangu. Shughuli ya sherehe vigodoro vigoma pia madela kwangu. Mwanaume mzima wewe unashinda hata dela la 6000, at least 12000 pia inakushinda. Umenene pia kama una hela vile. Una aibu. Jua kali hili tumnyima huyo mkeo hizo ndala anatembea jinsi ya tota magaga. Ataungua chini kuwa na haya, tafuta kazi msaidie mkeo. Tumechoka. Mzima ovyo, hem diangalie na maji ya kandoo. Umenenepeana utasema labda lina hela. Tafuta kazi mwanaume wewe mjinga na mkeo. Tafuta kazi mdomo mkeo ila kula, tumechoka. Tunashindwa tu kumwambia kitu na kutuma ujumbe ufike. Mwanaume mzima unashindwa kutafuta kazi ukapata pesa ya maana lako mwenye mkeo. Mwanangu na maji bana. Ah, no. So samani mwanangu. Acha ushamba bana. Samani mwanangu. Mimi nakuhesabia. Hizo samani zako zikizidi tunaanza kulipiza maji ya sabuni. Uona mwagia mwenzio masaka. Uona kiu ya sabuni. Soni kwani wapi? Ah, ngia simu na wapotea wapi? Hebu weka mpira huko. Eh? Mbembe dodo. Eh? I'm going to go to the house. Nimeweza kukaa na kuoshosha magari, nimejifunza vitu vingi. Huo msaada ambao umenipa ni mkubwa sana. Si udharau. Ila nilikuwa naomba usishie hapo. Naomba usaidie. Kwa kuwa mimi nishakaa hapa nimejifunza magari. Hapa nimeosha magari, nimejifunza kuendesha, nishakuwa safi. Nataka nipate, fanyie utaratibu nipate leseni, niweze kupata nafasi sehemu yoyote. Watu hapa wanapata nafasi lakini nakosa issue ya leseni. Na wewe nimekuwa mjanja, unaweza kunisaidia nikapata leseni. Yaani kwa swala hilo wewe ni wasijana. Tafanyia mpango wa leseni. Kwa sababu tatizo lako leseni.
begi na begi lako. Hapa ndo nyumbani kwenu. Sasa ni makocha tunayo. Naona ni mazingira. So kama zamani. Nani ni? Sasa tuko hapa sasa hivi. Utataka kujua kila kitu mwanangu utaweza? Wewe subiri sasa umefika. Kaa pumzika utakagua kitu kimoja kimoja hii nyumba ya kwako tena. Hata sio ya kupanga. Fao mwanangu, hebu choka hapo usinipe habari za huko. Mama yake jua. Mshinda atakupiga story nzuri na wewe. Yaani pamebadilika. Yaani ehe. Naloombeaombea umekuwa kama sisi. Aya mwanangu tena mimi sijui. Wenzetu wale walishatutangulia. Maisha yao mazuri. Ehe, mama kuna kitu uliniambia pale stand. Usoko wa baba akapata kazi nzuri, kazi gani? Swali zuri sana hilo mwanangu. Unajua maisha yetu toka kipindi kile baba yako amehangaika sana. Alikuwa anauza magazeti. Katoka kufuza magazeti, kapata kazi ya kuoshaosha magari. Kutoka hapo basi Mungu kamnyoshia baraka, kapata gari kwa sasa hivi. Ana gari? Ana gari. Tebo. Na hapo nyumbani tena sio pa kupanga. Tuna nyumba, tuna gari. Na yukoje sasa hivi? Sitaka kubadilika. Ah, amependeza. Amenawiti. Mwanangu ni muone. Kwa Mungu mkubwa. Ndicho ninachokukumbusha mwanangu. Siku zote usiache kumomba Mungu. Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Nimekuwa nikimuomba Mungu atufanikishe. Lakini Mungu anajibu maombi. Angalia sasa tuna neema. Tunafanana angalau na sisi ni watu katika watu sasa. Kwa hata unapokuwa shuleni, jaribu sana kumwangalia Mungu, kumuomba akufanikishe pia hata katika masomo yako. Unatuombea hata sisi wazazi wako. Tufanikiwe baraka, Mungu atujalie baraka zaidi. Tusishie hapa tu. Hata tulipo tuendelee mbele zaidi. Tupate pesa zaidi. Sio unanielewa? Nakuelewa mama. Haya sasa nenda kaoge, jasho umeshasweti sana. Alafu tuendelee na mambo mengine. Mradi ushafika hapa ndo. Kafika mwanao, mama baba na msanga. Baba yuko hapa. Nimemkumbuka babangu. Eh, mimi mambo ya shule kwa mtihani na mimi. Kawaida. Tutakumbuka kweli au ndo? Hilo tena swali gumu nimeuliza. Yeye ndo kwanza kafanya mtihani. Maana sio msaishaji, atajuaje kwamba atapata au atapita, atafeli? No, yeye ndo sababu ndo naisoma na ndo nimefanya mtihani. Hata wakati anajibu maswali kwa ndio anajua kwamba hizo rahisi hizo ngumu. Wewe ndo unajua kwamba ni rahisi kama kufaulu au ndo utakuwa mtihani kwa ngumu sana, wewe ndo unajua. Ah, yote heri. Kuna kufeli na kufaulu. Jambo la kushukuru. Mama mwingine vipi? Jambo. Mbona leo nilikuwa nimekuja? Ah, mimi pia nimekuja kwa sababu ya kumwahi huyo. Yeye basi pismu kwa devo wa gari. Ya moto za maisha tu. Sawa. Niko na gari, sasa mimi niko ile baba kuendelea. Na sio kwa sababu baba ana gari. Kwa hiyo niko tangaza mimi na taxi, mimi na shauri gari ya watu. Lakini mmoja sio dia tesa na kaka yangu tu kuponia. Tufanye na mwanzo wa report kesho. Ila nataka nikuambie kitu. Kwa hiyo maisha Mungu anajua kila kitu. Mungu anajua kila kitu.
Hata wewe mimi nasema. Mungu anajua wewe bado kufanya. Bila mimi na tu. Maana kocha msingi hakikisha unatoka sana atakusoma. Yaani wewe unawaza hata tunasoma hakikisha unasoma. Uwazi kama una wazazi. Yaani unaposoma kama vile una wazazi uko pekee yako na unajua kwa pekee yako. Kwa sababu unajua kana anaona mimi babake nilikuwa na sura. Kwa hiyo maisha yako yema. Yes, I'll fuck my chama. Kwa unajua na daiwa? Eh, na. Unajua na? Na babu. Shinga? Shinga ya kwa msini. Kulekee babu kwa kumambie, babu na mbeni kuletee. Mimi liko liye deni, nimekamba ya mbefu. Kwa hiyo shikifiri mambie baba kasema. Utanyua kahawa. Kahawa. Mesemaji? Kulekee kwa msini. Baba anakualika kusikia mimi nipande kutembelea. Sawa. Kwa sababu hapaje kufika. Sawa. Sasa unatumia hizo kama inawasumbua ile kwa sababu watu wenzio wanakula wanaangalia. Kabla kweli. Sasa ni kwa naangalia katoni kwa. Bismillah. Leo sasa ni. Anasema kwa nini? Ah, bwana amaliza. Kwa jana sasa. Wewe utafuta mjaza wa kula. Ndio sio ya kawaida yake, lakini nimefanya. Mamacho. Vedomo mimi hapa vipi ngoa mamisha. Fanzia hali kilikweli basi tumtuma ngengene. Hanunui kabisa. Unajua vipi kula lezi. Kwa mimi mlevi. Hapo pengine mwenzetu ukiwa huko tunatupia tupia kidogo. Namna. Wana kula pilipili wa hindi bwana. Wale hapo pilipili wale wanabugia. Mimi ndo najaza tukotoka mbele pilipili. Wale wanabugia. Unaumwa na kuuliza.
sema kama unaumwa tupeleke hospitali. Sasa una tatizo gani kama umwe afu unalia? Kama unaumwa sema tupeleke hospitali. Mimi nitakwasisi kwa kweli. Kama mtu una umwe, unakaa unalia tu, aya umejikata. Ven. Ningo ndo kosa furaha kati sasa wazazi wako tupo umefeli mtihani darasani. Umefeli maisha. Unanielewa? Mimi sipendi wewe hivyo mwanangu, mimi nakupenda. Ni wewe peke yako ndo mtoto wetu, tumekata kutegemea wewe. Unakosa raha kwa nini? Hem kaa na amani. Yesu na sisi tupe furaha. Mwanangu. Una sababu ya kulia. Wala kukusanyika katika hili nilokupata. Wazazi wako wote wawili tupo. Baba yako anatafuta pesa kwa ajili yako wewe na si kwa ajili ya kingine chochote. Sasa mama, hujafeli maisha. Hem chukulili swala kwamba ni misukosuko tu ya kidunia inampata kila mtu. Jambo la mpito. Unaelewa? Baba yako atakutafutia hiyo pesa, utarudia hiyo form 2 na utafanya vizuri kuliko unavyofikiria. Sawa mama. Naelewa mama. Naumia mimi. Rei nakumba vipi? Situsha kwambia utulie, mama ni kweli unachoumia na sisi tunaumia. Mimi naumia, mamako anaumia pia. Tusikilize sisi. Sasa mimi nitakuwa unisikilize kwa makini. Na vitu hivi viwili. Cha kwanza ni kurudi darasani, kurudia hivi darasani. Sawa, ulipata kwa mtihani tena. Lakini la pili, kama umeona kwamba haiwezekani yuko darasani, utafutie sisi kama ni chuo au ni masomo. Mradi ujuzi kwa sisi tutakuwa tunampoteza. Emi naomba kama ulivyosema kwa kumsaidia umri wake bado unamruhusu sana kurudia form 2. Arudie form 2 mwakani atafanya mitihani yake vizuri. Sawa mama. Mimi sina tatizo. Mimi ndio nataka lakini sitaki kumuona na kosa. Lakini kumtafutia sui kazi kitu gani hapana? Mwambia mamako. Mama nisha mwambia tayari, ila kusima nige mwambia na wewe. Mimi sina tatizo. Kama mamako mwambia nana. Mesha kufanya tatibu wa kuangalia shule gani? Shule tayari. Kusima nige wako, karibu tuwa. Sasa, nipe ni mda kitu. Nime tafti pesa chap chap kwa labwe. Sa, usome. Yasu. Nii. Mwana tumetoka hapa, ndetu sikuwa tuende shuleni. Lakini kwa una sivi basa ni mwone kwanza mwalimu kwa hili. Kupata maelekezo. Huyu hapa mwanangu, naitwa Kaudia. Mwana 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 mwana
mwili labda ada zake ziko tofauti. Kwenye fomu mule imeelezewa kila kitu. Imejeleza kila kitu. Kwa labda usafiri bei yake. Bei zinakuwa tofauti tofauti. Haya, basi mimi naona si vibaya sana. Nini fomu nafanya bei gani labda? Fomu shilingi 5000. Shilingi 5000. Kama ni 5000 mimi naona nikulipe kabisa. Maana yake kama kesho nikija shuleni iwe ni mambo ya kukamilisha tu ulipaji wa kitu kingine. Wanasema bondi. Bondi. Nimeweka bondi ya 5000 yangu. Sasa. Kesho nikija fomu ipatikane. Na mimi nikifika tu asubuhi kesho nitakwenda nichukua tu fomu nitakuwa nao mimi mwenyewe. Kwa nikifika tu. Ukiniona tu mimi basi nakuwa. Basi haina shida. Nitaongea naye ndio mwingine atakayeongezea na fomu pale nitasoma vizuri. Tutaenda kukanyagia pale kama matilie. Basi mimi nashukuru. Haya. Mnadi nimekukuta mambo. Kesho tunakamilisha kila kitu. Haya, asante mwalimu. Ngoja sisi tufike dukani. Kina mangi tena. Sasa mnakwaga mnabana. Hamna. Badala ya kilo 2 mtu anamwekea kilo robo ngapi sijui. Kawaida. Naona ya mafuta hiyo. Ni nakuwa bega? Atana. Mambo.
Poa, mambo. Safi mzima. Mimi mzima. Si unanikumbuka? Hapana. Tulipishana juice pale gengeni pale kwa salumu. Kwa salumu hapa. Ili genge mtaa nyuma hapo. Huu hapa mtaa wa pili hapa. Ndio kwa salumu? Ndio kwa salumu. Hai mwenye mgeni hata sijui. Eti eh. Nakumbuka jana kweli nimepita hapo nilikuwa nanua mboga mboga pia kwa mwenyewe. Wewe unakaa hapa? Mimi nakaa hapa. Tumenunua nyumba hapa kwa mzee Shomari hapa. Sawa, lakini pale sio kwa mzee Shomari. Pale kwa baba mmoja hivi anaitwa mzee Mparu. Kwa mzee Shomari ni kama msimamizi eh. Sasa pale pale kwa mzee Shomari unaposema wewe, ni nyumba kama ya tatu ndio nyumba yetu. Nyumba ya tatu hapa kwenye bomba kubwa. Hapo hapo. Kweli? Wewe jirani yangu wewe. Naitwa Umi. Nashukuru Umi. Nashukuru. Fam karibu. Haya, ndio wewe ndio mwenyeji wangu tena. Ndio hivi. Karibu bwana. Haya, asante. Haya, nashukuru. Haya. Mjeni yenu mtem. Haya, tatu. Na bungo. Karibu sana shemeji. Asante, mimi nashukuru.